Francis Atuori umefanya kazi miaka mingi na tunakuheshimu sana kama mzee wetu. Sasa kwa nini huku kwa hiyo kikao na saa hiyo nataka kusema tafadhali usirudi tena uanze kupiga hiyo kitu. Ukianza kupiga inamaanisha miaka yako sasa imeisha, uende nyumbani mwingine achaguliwe abiranie wale wanyonge. Mr. Gachagua, ulikuwa unapiga vita familia ya Kenyatta. Lakini saa hii unaongea Kikuyu. Kwa nini uwezi ongea Kiswahili? Vile ulikuwa na mtusi wa Kenya wote walikuwa najua chenye ulikuwa na tusi Uhuru. Saa hii unaongea Kikuyu. Sasa unaongea Kikuyu unafikia Kikuyu ni Kifaransa. Kama wewe ni mtu mzuri uite na nio Uhuru, muende kwa kanisa, msalimiane, muombe msamaha ya ukweli. Si ati ni Kikuyu naomba msamaha. Hiyo unatudanganya. Kama ni kuomba msamaha, umwambie Kiswahili, umwombe msamaha na Kiswahili. Na Kiswahili. Nuru Okanga, mimi napenda wewe sana kijana wetu. Yeah. Lakini kuna mahali uliotea ukaenda kando. Kama mtu mmoja amekosea mahali, usianze kupiga au kabila zote vita. Kama Mbarambamba amekosea, anaimba nyimbo ambayo sio mzuri. Kwa nini unatuzi wa Kisii wote? Ati wa Kisii hawana akili? Sasa kama wewe Nuru Okanga, tunakuheshimu sana. Kama ukifanya makosa, na sasa hiyo tunaweza tukana Waruya wote. Kwa majina, mimi naitwa Daud Bosire, mkaaji wa Nakuru West, bunge la Manyata. Kitu nilikuwa nataka niongee ni juu ya security wakati mlikuwa mmeronji Uhuru Park. Nilikuwa nataka kuambia ndugu yangu Basu Muhammad Sakaja. Sasa kusema ukweli, kama Mungu amewaonekania mnataka kupigania watu wa private security, mkuwe serious. Kwa sababu mimi naona wengine kama Francis Atuoli hakukua Kenya wakati mlikuwa mleta hiyo, mlikuwa na hiyo mchadara na alikuwa nje. Sasa hii Francis Atuoli anasema ati anarudi, anataka wa security guards wakuwe na all day, anataka kuongea nao. Sasa kama unaebaeba utaki kuwasiliana na wenzako ili mtengeneze hiyo shida. Sasa ama inamaanisha inaonekana unaongwa Francis Atuoli umefanya kazi miaka mingi na tunakuheshimu sana kama mzee wetu. Sasa kwa nini huku kwa hiyo kikao na saa hii unataka kusema tafadhali usirudi tena uanze kupiga hiyo kitu. Ukianza kupiga inamaanisha miaka yako sasa imeisha, uende nyumbani mwingine achaguliwe abiranie wale wanyonge. Alafu mimi nashukuru ndugu yangu Sakaja. Sakaja wakati mlikuwa na mkutano mkubwa sana rais akiwa, hiyo kitu ulileta na rais hakuna akutaja hiyo kitu. Lakini wewe tena umezingati, inamaanisha wewe hata ukipewa urais unaweza ongoza hii Kenya. Kwa sababu mimi naona unapigania watu wenye wako kiwango ya jini. Mimi nakuombea na hiyo kitu usirudi nyuma, uendelee kupigania watu wa private sectors. Chambo lingine, mimi nataka kuambia Mr. Gachagua, ulikuwa unapiga vita familia ya Kenyatta. Lakini saa hii unaongea Kikuyu. Kwa nini uwezi ongea Kiswahili? Vile ulikuwa na mtusi wa Kenya wote walikuwa najua chenye ulikuwa na tusi Uhuru. Saa hii unaongea Kikuyu. Sasa unaongea Kikuyu, unafikia Kikuyu ni Kifaransa. Unafikiria siwezi jua. Kama wewe ni mtu mzuri uite na nio Uhuru, muende kwa kanisa, msalimiane, muombe msamaha ya ukweli. Si ati ni Kikuyu naomba msamaha. Hiyo unatudanganya. Kama ni kuomba msamaha, umwambie Kiswahili, umwombe msamaha na Kiswahili na Kiswahili. Chambo lingine, hiyo mimi nataka ingia yende direct kwa ndugu yangu Nuru Okanga. Nuru Okanga, mimi napenda wewe sana kijana wetu. Lakini kuna mahali uliotea ukaenda kando. Kama mtu mmoja amekosea mahali, usianze kupiga au kabila zote vita. Kama Mbarambamba amekosea, anaimba nyimbo ambayo sio mzuri. Kwa nini unatuzi wa Kisii wote? Ati wa Kisii hawana akili? Ati sijui ni tunakunywa bangi? Bangi gani Nuru Okanga tunakunywa? Shwari? Kwa nini unatuzi wa Kisii?
Sasa kama wewe Nuru Okanga, tunakuheshimu sana. Kama ukifanya makosa, na sasa hiyo tunaweza tukana Waruya wote. Kwa nini unatuzi wa nini wa Kisii? Ati wa Kisii ni mapangi wanavuta, ati wewe ni wa mawazimu, ati sisi ni nini? Hiyo ishindwe kabisa. Usirudie tena Nuru Okanga. Hiyo mimi nakuonya kama Mkisii. Mimi nataka nikure kabisa kama ndugu yangu. Maneno yani unapigania ni mzuri, lakini saa zingine unaenda kando ambaye hiyo sio mzuri sana. Usiingilie kabila fulani. Hiyo ni kitu mbaya sana uliongea siku ile. Nafikiria hiyo kitu utarekebisha na uombe wa Kisii msamaha vile uliongea hiyo uchamba. Hiyo chamba ni mbaya sana, hiyo uma wa Kisii wengi sana. Kitu ingine, mimi nataka kuambia jamii ya Kisii. Jamii ya Kisii, mimi nataka mkue kitu kimoja. Mimi naona baba vile alienda nje za nje, achaongea kitu, amenyamaza. Na sisi wa Kisii tukua kitu kimoja. Sasa kama ni kingibeni wetu mmoja achaguliwe, kama ni Simbarati, tujue ni Simbarati. Kama tunakuwa tukua kitu kimoja, tunasaidizwa msaada. Hiyo msaada kama ni kura tunapiga, tunapigia mtu fulani, ndio watajua hao watu wako na umoja. Na mimi nafikiria ndugu yangu Osoro amerekebisha hiyo tabia alikuwa nayo ya kupigapiga nani Simbarati. Osoro mimi nafikiria alikoma, ameacha hiyo tabia. Na mimi namwambia hiyo tabia imtoke kabisa, asiendelee kupiga wenzake vita. Na Wakenya wote mimi nawaombea na Mungu awasindanie na muombe zaidi, kwa sababu mimi naona Kenya mahali inaelekea ni mahali mbaya sana. Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaabudu sanamu. Ambaye sasa Kenya ndiye ilikuwa namba moja kuabudu Mungu. Sisi kuna mila zetu zile ambazo hatufai kufanya mambo mabaya. Hiyo ni kama kukosea Mungu heshima. Kama ndugu zangu wamesema ati tunaona wanaume kwa wanaume, wanawake, hiyo kitu ndio nimeona. Tafadhali kama wazungu wameleta hiyo tabia ikome kabisa, na mlaaniwa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo kitu kama mnaendelea mtaangamia, kama ile inji yenye ilibazuka watu wengi wakaangamia juu ya kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Hiyo kitu mkome kabisa na muende kwa Mungu, mumuombe msamaha. Hiyo kitu watoke kabisa. Asante sana, sina mengi. Mungu awabariki wa Kenya wenzangu. Asante sana.